Karibu mtazamaji popote pale ulipo, tuweze kuangalia matarajio ya hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tathmini ya mvua kwa saa 24 zilizopita inaonyesha baadhi ya maeneo yaliyoko nyanda za juu kaskazini mashariki, ukanda wa pwani, pamoja na baadhi ya maeneo ya miinuko ya nyanda za juu kusini magharibi yameweza kupata mvua. Hali inadhihirishwa na picha ya satellite inayoonyesha hali ya mawingu hususan katika maeneo ya ukanda wa pwani, nyanda za juu kaskazini mashariki, pamoja na baadhi ya maeneo yanazunguka ukanda wa Ziwa Victoria. Hali inatarajiwa kusababisha mvua, na kwa usiku wa leo tunatarajia kuwa maeneo ya miinuko ya mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara yatakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Hali kama inatarajiwa kuwa katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Maeneo ya mkoa wa Kagera pamoja na Mara natajwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Ile hali maeneo ya mkoa wa Mwanza natajwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu, na hali ya ubaridi inatarajiwa kwa kuendelea katika maeneo mengi kwa usiku wa leo. Hali ya ubaridi zaidi kitarajiwa kuwa katika maeneo ya miinuko ya mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara, na ile ya Mbeya, Iringa pamoja na Njombe. Kwa siku ya kesho, mtazamaji, tunatarajia kuwa baadhi ya maeneo ya mikoa ya Kagera, Mwanza pamoja na Mara yatakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara pamoja na Tanga yatakuwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali kama inatarajiwa kuwa katika maeneo ya visiwa vya Unguja na Pemba. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yatakuwa kuwa makavu na yenye vipindi virefu vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, ukitokea mashariki kwa pwani ya kusini na kutokea kusini mashariki kwa pwani ya kaskazini, hali ya bahari ikitarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Na kwa upande wa Ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kutoka kaskazini kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na hali ya ziwa ikitarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Tuangalie matarajio ya viwango vya juu vya joto kwa siku ya kesho hapa nchini. Kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kwenye nyuzi joto 32 katika mji wa Mtwara. Lakini tukiangalia baadhi ya maeneo ya mikoa ya Arusha na Mbeya pamoja na Songea, tunaona kwamba viwango vya juu vya joto ni chini ya nyuzi joto 25. Hivyo maeneo hayo yanatarajiwa kuwa na hali ya ubaridi hata nyakati za mchana. Jua litawahi kuchomoza mapema zaidi katika miji ya Tanga na Pemba saa 12:35 na kuchelewa kule Kigoma saa 1:12. Jua litazama mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 12:10 na kuchelewa kule Kigoma saa 1:01. Ifuatavyo sasa ni viwango vya juu vya joto kwa baadhi ya miji hapa barani Afrika, na kiwango cha juu zaidi cha joto kinatajwa kwa nyuzi joto 41 katika jiji la Khartoum. Asante kwa kuwa nasi na alamsiki.